Tangu siku Adamu alipotenda dhambi, kifo kilitawala kama mfalme katili juu ya familia ya wanadamu. Kama Yesu aliwahi kutenda dhambi, kifo kingefanya mwili wake nao uanze kuoza, kunuka na kubadilika kuwa mavumbi taratibu. Lakini miaka 1000 ya nyuma, nabii Daudi aliandika, "Hutamtoa mtakatifu wako aone uharibifu." Kifo na kaburi havikuwa na mamlaka kwa yule asiyewahi kutenda dhambi. Siku ya 3 baada ya Yesu kuuawa na kuzikwa, Jumapili mapema asubuhi, wanawake kadhaa walikuja kwenye kaburi kutoa heshima zao. Ghafla kukawako tetemeko kubwa. Malaika aliposhuka kutoka mbinguni akaliondoa jiwe na kulikalia. Askari walizimia, lakini malaika aliwaambia wanawake, "Msiogope ninyi, kwa maana najua ya kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa. Hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema. Njooni mpatazame mahali alipolazwa. Nanyi nendeni upesi mkawaambie wanafunzi wake, amefufuka katika wafu." Wakaondoka upesi kutoka kaburini. Kwa hofu na furaha nyingi wakaenda mbio kuwapasha wanafunzi wake habari. Na tazama, Yesu akakutana nao akasema, "Salamu." Wakakaribia, wakamshika miguu, wakamsujudia. Wakati huo wale askari walikuja mjini na kuwaambia wakuu wa dini kilichotokea. Hivyo viongozi waliwahonga fedha nyingi wakiwaambia, "Semeni ya kwamba wanafunzi wake walikuja usiku wakamuiba sisi tulipokuwa tumelala." Lakini uongo wao haukuweza kuificha kweli. Kaburi lilikuwa tupu. Kwa kifo chake, Yesu alilipa deni letu la dhambi. Kwa kuzikwa kwake, Yesu alitelemka kwenye shimo la kufa na kuoza. Kwa kufufuka kwake, Yesu alishinda mauti na sasa anasema, "Usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho, nami ninazo funguo za mauti na za kuzimu. Kwa wote wanaoniamini habari hii njema, kifo ni mlango tu wa kuingilia uwepo wa Mfalme anayesema, kwa sababu mimi ni hai, ninyi nanyi mtakuwa hai."